Mbona kimya sana leo? Kuna nini? Hapana, nimechoka tu. Umechoka? Ndio. Kuna kazi gani ambayo ulikuwa unafanya ni ngumu sana mpaka amekufanya uchoke kiasi hicho? Ni kazi tu za hapa nyumbani ndio nimechoka. Kazi nyingi sana. Kuna kitu unanificha. Hapana. Yatambua. Kija kujua kuna kitu unanificha kipo nyuma ya pazia. Utakuja kuuona upande wangu wa pili. Halo? Kwani unataka nini kwenye maisha yangu? Si nishakwambia tuachane. Sina muda wa kuongea. Niko nje na muda. Mambo ni mengi, muda mchache. Na wale wako siji. Yaani maisha. Haya mambo mimi nahitaji yaishe. Eti yaishe. Na afike mwisho. Lakini tulianza pamoja hili swala. Haijalishi. Sasa utaniachaje katika mazingira kama haya? Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja. Kumaliza kosa ulilofanya au kuanza kosa jipya. Utakuwa uchague hapo. Maisha ishafanya makosa mengi. Nahitaji kuyasolve yale niliyofanya. Hatuchami sana umbea. Tuko nje na muda. Yaani mimi ukiniacha dakika 5, mimi nimekuacha dakika 30 mbele. Kwa nini unanipigia ngonjera tu? Wewe saula tu mama. Aisha.
Maisha ni nani? Maisha ni rafiki yangu. Rafiki yako? Ndio. Kama kuna kitu unanificha ambacho mimi sikijui, tanitambua mimi naye. Unajua ndugu yangu, haya mambo yanayoendelea utakuja kuharibikiwa mpaka mwenyewe uje kushangaa. Nilipenda kweli na sikujua kama tungefika hapa. Ni sawa ulimpenda, lakini vipi kama Govinda akija kujua? Hii itakuwa ni vita ambayo haitoisha kati yako wewe na yeye. Govinda ni mtoto mdogo sana na hana maarifa yote ya kunizidi mimi, na nina imani hata hapa mjini hana Krismasi hata mbili. Halafu mimi ndo nimeshika mpini, yeye achavute kwenye makali ili mradi tuone damu. Una moyo wa kijasiri, una maneno ya kijasiri sana. Naomba nikukumbusha kitu kimoja ndugu yangu, yule ni mwanamke wa mtu. Narudia tena, akija kujua yule jamaa, hii ni vita ambayo haitaisha leo wala kesho baina wewe na yeye. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi maziwa ninayo, kwa nitalainisha hiyo sumu. Afu nafikiri mwanangu njaa inakuuma, pana chakula pale ndani. Maisha, ukweli unauma na ukweli mchungu siku zote. Labda nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho huenda ukifahamu. Umekaa hapa nyumbani kwako hujui kinachoendelea. Govinda ameanza kushuku kila kitu kinachoendelea baina yako wewe na mke wake. Kwa tunafanyaje mwanangu? Unataka kujua cha kufanya? Ungetaka kujua cha kufanya, ungenisikiliza ushauri wangu. Sasa basi, options ziko mbili tu, useme ukweli au ukimbie.
Hapo kwenye kukimbia, hapana, siwezi kukimbia kivuli changu mwenyewe. Kivuli chako mwenyewe unamaanisha nini? Maana yangu yaani nikimbia nyumba yangu kwa sababu ya mtu, hiyo ni ngumu. Acha tuone, muda utaongea. Siku zote wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Leo nimewaita wote hapa, nataka mniambie ukweli. Wewe na Zabibu, kuna kitu gani kinaendelea kati yenu wawili? Nakuuliza wewe. Unataka kujua kitu gani? Nasikia nikwambia kitu kidogo sana. Siku zote sikio alizidi kitu hata siku moja. Sasa ni kama wewe jinsi ulivyo. Huyu mwanamke na mahusiano naye before sana. Toka hujaja dawa. Sana kushangaa na kuja kuuliza kwamba sisi kuna kitu gani kinachoendelea. Na hata nikikuangalia jinsi wewe ulivyo na yeye jinsi alivyo, ni vitu viwili tofauti. Wewe ni mfupi, wewe ni mrefu. Wapi na wapi? Sijui ulimwendea kwa mganga kijijini kwenu huko. Nimekuja kwa kujiamini kwa sababu niko tayari kwa chochote kwa wewe mwanamke. Kwa sababu nampenda sana kuliko kitu chochote kile. Nadhani umenielewa. Zabibu, maana kwamba unanisaliti.